sana Mungu kwa sababu siku ya leo tulingojea sana katika maisha yetu. Tulikuwa tukifikiria sana, lakini leo hatimaye imewadia na tumeweza kuhitimu. Miaka minne twahitimu jamani, ni furaha. Miaka minne twahitimu jamani, ni furaha. Tulikuwa wote kwa shughuli mbalimbali. Tulikuwa wote kwa shughuli mbalimbali. Walimu wetu,
kwaheri, kidato cha tano kwaheri.